hapo. Jana hata huwezi pata mtu. Sasa boss. Eh, poa sana, poa sana. Ukoje? Niko poa. Unaitwaje? Machina yangu? Eh, unaitwaje? Kwa machina kabili ni Fikita Naman, ID number 24172, Kenyan citizen, single and searching. Ni sawa. Mpesa pin 7382. Okay. Ni kuna kitu ningetaka kukuuliza. Niulize, I have all the time, niulize kitu yote. Nikuulize? Unajua kuride? Ah, kuride! Unajua kuride? Unatafuta mtu anajua kuride? Nimekuwa nikitafuta mtu anaweza ni ride. Kwako ama? But bora tu anajua kuride, unajua tu kuride. Si tuende basi. Si basi, acha nikupeleke kwangu, si mbali, si kwangu. Acha nikupeleke basi, si tuende basi. Ah, tuende kuride. Putu harakisha usichange mind. Hata ndio hii hapa. Ndio hii nilikuwa nataka unifundishe kuride. Ndio hii. Unajua nimejaribu kungurumisha. Hata sijui hata but ime one, ni motorbike unataka nikufunze kuride? Siko ni motorbike. Nilikuwa nataka unifunze kuride. Nilikuwa nataka unionyeshe basic. Sasa tena hatuendi kwako ni kuride motorbike. Ni motorbike nilikuwa, si ndio hii unaona hapa hivi, like unajua sahii ninataka kujua kuendesha kuride. Nini haujui? Sijui hata mafuta, sijajua sijui kucontrol hata mafuta. Ndio maana nataka kujifunza kabisa kuendesha motorbike. Kaa hapa, nikaa hapa. Sitaki ukae hapo juu. Si uniambie tu basics zenye ninahitaji kunini kujua kuendesha. Suka hapo kwanza, wewe kaa hapo, kaa hapo kwanza. Nikaa hivi. Alafu na mimi songa hivi. Alafu na mimi, nikaa hapa ndio nikufunze. Sikutaka hivyo. Nilitaka unionyeshe tu basics zenye ninaweza kuwa nazo za kuendesha basic. Si unaweza niambia hata kama umesimama hapo uniambie venye nina nini? Sasa hata kwa driving school si student na teacher wanakalianga kwa kari ndio. Lakini si gari iko na viti tu mbili. Mimi ninataka uniambie basics. Ama hata huu kuja ukae hapa juu unionyeshe venye mtu anaweza endesha. Hapana, student yafaa ukae hapa, mimi nikaa hapa, mimi nitakaa acha hapa. Wewe sasa basi unasumbua sana. Si unifunze tu nijue kuendesha ku ride bike. Okay, hii mimi tunajua hii ni funguo. Sawa. Si ndio hiyo, hata mimi najua funguo. Hii inaitwa key. Hii ni key. Ukiweka hapo ukikurumisha una balance unaenda. Hii ni taa. Hii ni side mirror. Hii ni tank. Sawa. Si ukoe basi juu nionyeshe venye inafaa kuendeshwa hata. Juu acha. Na nishuke hivi alafu wewe hapana unionyeshe basics tu. Ay, sawa. Kusema ukweli mimi hata mimi sijui kuendesha nini motorbike. Hebu nikuulize, how comes wewe tu msichana demu unajifunza kuendesha nini nduzi? Kwani nipotu nataka kufungua ama nini? Huko nyuma hujasikia? Hujasikia fununu huku nje hivi? Acha tu nikae. Niko comfortable nikueleze. Unajua nini? Mozart Bet sasa iko na promotion. Iko na promotion inaitwa Wow ni hao. Wow ni hao. Iko na promo inaitwa Wow ni hao. Alafu sijakwambia like the longest winning multibet of the day. The longest winning multibet of the day. Mtu anapewa senge. Mwenye elewi senge ni nini ni nduthi. Oh, nduthi. Nduthi. Unaona sasa? Like mwenyako na the longest winning multibet. The longest winning multibet. Mwenyako na the longest winning multibet. Alafu unajua minimum stake ya hiyo? Sijakwambia kwa ngoja before nikueleze huku ndani. Hiyo promo imeanza 1st of April na imeisha 30th. Na kila siku mtu anaenda, like kila siku. Nduthi. Nduthi. Senge inaenda. Senge inato? Nduthi 30. Nduthi 30 zinatoka. After 30 days nduthi 30 zitakuwa zimeenda. Unaona? So you say utakuwa umebet na minimum stake of 10 shillings and above.
kwa hii shindano. Eh, kwa hii shindano, shindano ni minimum stake yake ni, ni 10 shillings. Uh-huh. Unaona? Alafu, the lowest odds, the minimum odds zenye unafaa kukuwe nazo kwa, kwa game zako, ni 1.35. Uh-huh. Unaona? Ukiwa na 1.35, alafu kwe sasa na minimum games, uh-huh, the minimum games zenye utakomeweka zikuwe 4. Kwa multibet. Kwa hiyo multibet yako, uh-huh, sasa. Mwaneo mshipi sasa. Uh-huh. Alafu sija kuambia sasa. Uh-huh. Hey! Kuna ile the grand prize, uh-huh, iko uko mwisho after, uh-huh, yani to shashinda hizi manduthi zote, uh-huh, kuna nyumba, uh-huh, within Nairobi inapeanwa, uh-huh, iko na worthy 40 million. Worth 40 million nani hata yataka kushinda 40 million? Nani 4 bedroom house within Nairobi mwenye atashinda na atakuwa amefanya, acha nikwambie sasa, mwana mwenye hapana si hata wachagui mwana, like sisi wenye wameshinda hizi nduthi hizo shashinda, eh. Ni sawa tu. Yeah. Yeah. Tashinda. Yeah. Tukishinda hizi nduthi, yeah, wenye watakuwa wameshinda hizi nduthi zote, yeah, mwenye atakuwa na the longest winning multibet kwa wase 30, yeah, ndiye anapewa hiyo nyumba. Grand prize. Eh, hey, wewe utakuwa na nduthi plus utakuwa na nyumba. Eh, hey, utakuwa na kisenge kiako pale. So wewe already ushashinda nduthi, yeah, ama una uko tu na hopes utashinda. Mimi najifunza, najua maybe leo jioni nitakuwa ninapewa nduthi. Acha mimi yango. Wacha mimi niende niwekelee nini my multibet na mozartbet Kenya, hata mambo ya kufundisha nduthi ka. Guy, hey, kwani uko unanifunza? Wao ni hao. Kwani nilikuwa nakueleza hiyo yote free? Ai, watu wengine, mko na ubaya ni nini sasa? Wow, ni hao. Mozart wanapeana 4 bedroom. Hit the longest one multibet daily. Ushinde hao. Kuwa mshindi. Mozart bet.